Tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora. Tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora. Mwanzo moja fungu la 26. Mwanzo moja fungu la 26 umefika? Nasema, inasemaje? Mmoja tusome aliyepata. Mpe mic. Some. Mungu asema. Hapana. Ehe. Mwanzo moja 26. Mungu asema. Mungu akasema. Yes. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa sura yetu. Kwa sura yetu. Wakatawale samaki wa baharini. Wakatawale samaki wa baharini. Na ndege wa angani. Na ndege wa angani. Na wanyama. Na wanyama. Na nchi yote pia. Na nchi yote pia. Na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Ehe, endelea. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Hebu turudie. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ambaye ni mimi na? Kwa hiyo mimi na wewe tumeumba kwa mfano wa nani? Wasichana wote tumeumba kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Uwe na hipsi, mfano wa Mungu. Usiwe nalo, mfano wa Mungu. Uwe na machadungu, mfano wa Mungu. Uwe na nyusi, kama umemwagiwa mchanga, mfano wa Mungu. Kila kitu, kila mmoja ameumbwa kwa mfano wa nani? Mungu. Endelea. Kwa mfano wa Mungu. Kwa mfano wa Mungu, aliwaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amina. Kwa mfano wa Mungu, mwanamume na mwanamke alifanya nini? Aliwaumba. Ngoma draw. Ngoma nini? Kwa hiyo amuna mwanaume atakaye kuambia wewe umeumbwa na shetani. Kuna wengine wao wakigombana, wakiwachokoza wavulana wanambia, "Lione, ndio maana uliumbwa sabato imekaribia kuingia." Yaani uliumbwa kwa haraka haraka. Mungu akasema basi, huyu naye ngoja tumtupie miguu itoke. Hapana. Sisi tumeumbwa wote kwa mfano wa nini? Wote tuko sawa, mwanamume na mwanamke alifanya nini? Akina cheusi dawa dark blue, kina mama kaitira kwa mfano wa? Wakina cheupe wazungu poli kwa mfano wa? Na zamani, wangapi ni wasukuma hapa? Wanyantuzu. Aya wasukuma wote? Zamani walikuwa na jidai hawa watu, maana wao ni weupe asilimia kubwa. Asa wanaotoka kule Ntuzu kule walikuwa wanajisifia uzuri wa, yani ukizaliwa kwenye familia mweusi wanakuona siji wa nini siji wa kazi gani, maana kwao weupe ilikuwa dili, imradi ni mtu mweupe, haijalishi ni mzuri ni mbaya, imradi nini mweupe. Nao walikuwa wanaolewa kwa mahari nyingi. Kwa hiyo mtu alikuwa asome, asisome, familia inabarikiwa. Na zamani huko sasa, kwa hiyo, mwanamke akizaa mtoto wa kike. Baba anafurahi, anachinjua ng'ombe, anachinjua mbuzi. Maana baba anahesabu hizo ni ng'ombe. Ukizaliwa mweupe kama wewe, baba anahesabu ng'ombe 50 zimeingia zizini. Zaliwa kama mama kaitira, ng'ombe nuno, ng'ombe 10. Mwenzi anaenda kwa 50, anaenda na ngapi? 10. Siku hizi sio dili. Na wewe upe wako sio di? Sio dili. Yaani unapaswa tu usome wewe na maisha. Maana siku hizi wanaume sio wale wa zamani, wanaangalia mtu mwenye akili wapi? Kichwani. Kama sio kichwani mchapa? Kasa. Na yeye wallet inaso? Inasoma. ATM inaso? Inasoma. Asa hata ukiwa mweupe, ATM haisomi wa nini sasa? Siku hizi watoto wa siku hizi wa kiume wamebadilika, sio kama wale tu wa zamani waliokuwa wanaangalia mang'ombe. Kwa hiyo angalau na sisi weusi tumepata ni dili. Na sisi weusi tumepata dili. Unaweza ukawa na sura ya ajabu kama ya mama fulani watoto wake ili waolewe mpaka wafanye maombi. Sura ya ajabu inahitaji maombi, lakini kama wale tinasoma unafanya nini? Lakini all in all, cha msingi, uwe ni sura ya aje, wewe ni binti wa mfalme, binti wa Yesu. Unayetegemea kwenda wapi? Hicho ndicho cha msingi.
cha msingi ni kutambua nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, mimi ni binti mfalme na ufalme wa mbinguni ni wangu. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha haya tunachotarajia ni ufalme wa nani? Mko hapa katika shule ya Mkono ni sehemu ya kupita, tunapata maarifa, lakini duniani tunapita, tunaenda wapi? Sasa siku ya leo nahitaji tujifunze kidogo vitu fulani vya kwetu wanawake. Tutatembea na vitu vifuatavyo. Wakati huo ukiwa unawaza kusema ni mambo gani unakutana nayo kama changamoto, leo tunajifunza mahusiano na wazazi wetu. Tunajifunza mahusiano na nini? Wazazi wetu. Lakini tutajifunza kipindi tena, tutajifunza hapa hapa kitu kingine kitakachokuwa kinasema foolish age. Nini? Tunauita umri wa mapambazuko. Umri wa nini? Mapambazuko. Umri wa mapambazuko na mapambano. Tutajifunza pia. Unaanza pale unapoona kaibu sikanafanya pu. Kanatokea. Vititi nafanya tu. Vinatokea. Hapo msichana anajiona mzuri kuliko dunia nzima wote. Mzuri kuliko? Na ndio muda anaotumia kioo sana kuliko hata kula. Ukimkuta kwenye kioo anatumbua chunusi. Chunusi moja inatumbuliwa nusu saa yuko. Anajiangalia bado. Anatumbua. Akianza kupaka poda, yani akishaingia ndani, atoke kwenye kioo lisali zima. Shule Sabato imeisha. Leo tunajifunza pia mambo ya kujiepusha na mazingira ya kutuletea dhambi. Mazingira ya jinsi nyingine, yani wale wavulana. Kumekuwa na fashion. Mimi sina boyfriend au nina laana? Yani kuwa na boyfriend imekuwa nini? Fashion. Tutajifunza pia na mahusiano yetu na watumishi. Haya kwa kuanza. Wakati huo huo panga kwenye akili yako kuwa muwazi, sema ni changamoto gani tunakutana nazo hapa kwa wavulana. Mambo anayotufanyia sisi hatuyapendi. Tunataka tuyajue hayo. Jinsi tunavyohusiana na wazazi. Namna tunavyohusiana na wazazi. Mtu mmoja aniambie ni kwa namna gani tunatakiwa kuhusiana na wazazi sisi kama mabinti. Mtu mmoja anyoshe mkono atuambie. Nani amenyosha huko? Namna gani tunapaswa kuhusiana na wazazi? Mpe mike huyo. Mshushie hapo huyo wa pili huyo. Simama utuambie kama binti Mkristo. Namna gani tunavyohusiana na wazazi? Tunavyopaswa kuhusiana na wazazi ili kesho na kesho kutwa tuwe akina mama bora. Namna ya kuhusiana na wazazi wetu? Geuka kidogo huko. Ni pale ambapo unamuona, yani ni kuiga tabia ya wazazi ambao wanakuwa wakifanya, maana wengi hapa tunaishi nyumbani kwa wazazi. Sasa unapokuwa na wazazi wako, mama yako ambapo anapotenda matendo mema, alafu katenda kinyume, unakuwa unaenda kinyume. Sasa ile mahusiano tunapotakiwa kuishi vizuri na wazazi wetu, kukopi mahusiano mema ya wazazi wetu wanavyoishi pale nyumbani. Hiyo ndo namna ya kuishi na mahusiano. Asante, ameongelea kuwa kielelezo nyumbani. Nyie wasichana, si kuna maadili Kila nyumba sina maadili yake. Lakini sisi wa Kristo tuna maadili ya Kikristo. Mtoto wa kike anatakiwa akaeje? Namna tu hata ya kukaa kwenye kiti. Ni jambo la msingi. Kwa tunahusianaje na wazazi? Pointi muhimu ni kuwa rafiki wa wazazi. Amina? Amina. Kuwa rafiki wa nini? Wa mzazi. Yaani mtoto ambaye anatoka shule akifika nyumbani na begi lake. Hapa mpo. Odi hapa nyumbani mpo. Mama shikamoo. Na alikuwa anapiga magoti lakini mama shikamoo. Kashakuwa mzungu. Shikamoo itamke Kiswahili na tamkwa Kizungu. Shikamoo. Baba shikamoo. Wadogo zao waambia hi. How are you? Unamkuta mama mwenyewe Kiswahili hajui, anakiongea kwa kuchanganya, labda ni hao wajaruo. Si unaona huyu anavyofanyaga? Si unasikia anavyoongeaga huyu?
Mashaka. Majibu kwa mashaka yako, majibu katika mashaka. Si mashaka kwa majibu yako. Amen. Unaelewaje? Kwa hiyo wewe umetokea kwenye familia ambayo ni watu typical, yani labda ni usukumani, mama hata Kiswahili anajaribu. Wewe unaanza kwambia mom, you know, you have problems. Mama wewe unamwambia good mom. Yani hapo umesema good morning mom. Good mom. Umeona ni shida? Mfanye mama kuwa rafiki yako. Ukitoka shule, ukifika mahali ambapo simu inakamata, umepata simu pigie simu mama. Mama, niko njiani ninakuja. Mama angu nimekumisi. Mom, mi leo nataka nile magimbi. Yani unamfanya mama naye anakuwa na hamu naye. Mom, yani ukitoka huko kabisa mama na mama ndio yule. Yani yani mama, nini kuzisi? Jamani mama. Jamani mama, jamani. Mbona wakuwa mweusi? Yani mama amenenepa. Jamani. Umeone? Mama anafurahi maana ana rafiki. Sawa. Mama anafurahi maana ana nini? Yani hata ukiona kachunusi, jamani mama. Yani kachunusi, unaanza kumtolea. Jamani, nimekuja sasa. Yani mama sasa hivi, wewe, tulia. Pumzika na kazi. Na mimi natulia, nafanya nini? Kazi. Jamani, mimi nimelelewa katika mazingira ya shrine. Nimekulia shrine huko. Mimi, babu yangu alikuwa ni mtemi. Sawa. Kule ambako ndiko wana hiji. Walomani huwa mnasikia kumnaenda hija kweli. Waislamu ndio mezoea, lakini mimi nimekulia mazingira hapo kuna Walomani wana hija. Sawa? Na kule wazungu ni wengi. Yaani sisi baba na mama, yaani ukitukuta, yaani mama yetu hivyo. Yaani babu unaweza ukapita tu namkuta baba amekaa. Hivyo. Kuna mdogo wangu akwa mchokozi akimkuta baba amekaa. Geuka. Si uko hivi. Baba anakolewa. Yaani wewe kanikoa. Yaani mfanye mama kuwa nini? Rafiki. Ukivaa kanguo kako unataka kwenda kanisani na kuja. Mama, mama cheki. Vipi? Nimetokelezea sijatokelezea? Yaani mama ulinipa huu mguu. Wewe ndio ulinipa. Nimetokelezea Yaani mfanye mama unajua. Wakati mwingine wa mama zetu wametokea mazingira ya primitive. Yaani kijijini sana, lakini sisi sasa hatuko kwenye mambo hayo. Mfanye mama yako naye asiwe wa kijijini. Hata kama unataka na yeye ajue Kiingereza mwambie, "Mom, hey, good morning." Sema good morning. Good morning. Sema good morning. Good morning. Sema good. Ukiwa unasema good morning, sema good morning. Unamsaisha. Kwa hiyo unamwambia mama sema, yani kuanzia sasa hivi hautafanya kazi. Mimi ndio nitakuwa nafanya kazi. Alafu unapata muda wa kumsimulia. Jioni kifika, wewe ni rafiki wa mama. Na baadaye baba akija naye, unakuwa hivyo hivyo, unamkumbatia baba, unamwambia baba nilikumisi. Baba nifanyaje? Nilikumisi. Yaani mimi unajua watoto wa kike ni rafiki wa baba. Yaani mimi na baba. Yaani baba anakuwa rafiki. Mfanye kuwa rafiki. Kumkumbatia baba ni jambo sahihi. Huyo ndio unayetakiwa kufanyaje? Kumkumbatia. Mkumbatie baba, sema naye, alafu utapata muda wa kuwasimulia. Jioni, baba na mama, nataka kuongea na nyie. Unawaita. Jioni ukifika, unawaita, unawaomba appointment. Naomba kuongea na nyie. Kama hiyo siku haiwezekani kesho, wanakaa wawili na wewe peke yako. Wambia, nimewaita hapa, tuombe. Napiga magoti, tunaomba. Nimewaita baba kuwashukuru wazazi wangu. Kwanza kwa kunipeleka shule. Pili, mmeweza kufaulu kulipa karo. Mimi nawaombea huko na walimu wangu, tunawaombea
sana. Nikiangalia hapa mtaani kuna watoto wengine hawajaenda shule. Kuna wengine wamefaulu, wamepata kichaa. Kuna wengine wavuta bangi. Lakini naangalia nyie mmenipeleka mimi shule. Baba na mama, Mungu awabariki. Na tena ninachowaombea, hata mkikutana na changamoto zozote isitokee mkaachana. Kijana wa kike anadhalilishwa, baba wala mama hakuna anayefanya nini? Anayejua. Na hata wanapoanza tabia ambazo ni viashiria hatari katika tabia ya mtoto, mzazi hafanya nini? Hajui. Kuna wazazi mpaka wanakuja kustuliwa na mwalimu shuleni. Ya kwamba mwanao yuko hivi na hivi na hivi. Ndio mzazi anastuka. Huyu ambaye ni mpole sana hapa nyumbani, hamjui mtoto wake. Lakini hausigeli anamjua mtoto wake. Hamjui mtoto wake. Lakini mwalimu shuleni anamjua mtoto wake kuliko yeye aliyemzaa anavyomjua. Na hivyo vijana wengi wamejikuta katika mtanziko, wakiiga mambo mbalimbali, wakiwa wanalelewa na TV. Sasa hivi Malezi ameachiwa TV, Malezi sasa hivi ameachiwa video game, Malezi sasa hivi ameachiwa series, nikisema series ni nini ile? Episode na series na ni nini ile? Movie? Season, eh? Season. Kwa hiyo kijana analelewa na season, akimaliza season yake anaenda kwenye video game, akimaliza video game anaenda kwenye mziki wa reggae, R&B, sijui bongo flavor, vyote hivyo ndivyo vinavyomlea. Kwa nini mtoto asikengeuke? Pastor, kwa nini mtoto asiharibike? Kwa hiyo vijana wanaposema, ndio maana kijana wa kwanza kabisa amesukuma mzigo kwa wazazi. Yaani kwa kweli sisi tusingepotea kama wazazi wangekuwa nini? Serious. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kama wazazi ya kwamba je, tunawezaje kuwajibika kwa watoto tulio wazaa. Asante pastor. Huyo anayeondoka ni Pastor Mgara ambaye kwa namna pekee ameleta mchango mzuri katika kipindi hiki chetu cha leo. Lakini hapa mbele tunao wazazi pia ambao wamejaribu kusikia hoja ambayo vijana wanasema kwamba poor parental care inaweza kuwa ni changamoto kubwa inayosababisha malezi au kuharibikiwa kwa vijana katika maisha. Mbele yangu hapa tunaye mchungaji Kasumba Kageni. Kasumba Kageni. Mchungaji wa pekee sana huyu. Ametubariki katika mikutano hii na kwa namna pekee kabisa naye tuko pamoja kwenye mikutano hii na kwenye huu mgawanyiko wa siku ya leo. Huenda akawa na kitu cha kusema kwa habari ya poor parental care. Pastor karibu. Asante sana. Mimi naweza nikasema kwamba wazazi wanao mchango mkubwa kwa watoto, sawa? Lakini asilimia kubwa watoto wetu kizazi cha kidigitali kweli asilimia kubwa kina matatizo mengi sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mimi ni mzazi, nina mtoto anasoma sekondari. Siku moja ananipigia simu anasema, baba, nyinyi wazazi ndio mnasababisha hata watoto sisi tusisome vizuri, na ni binti ndio mnawa mtatusababisha tuwe watoto wawe wa malaya. Hebu chukulia hivyo kama wewe baba sasa. Matokeo yake kweli nilichukia hata nikazima simu japokuwa alikuwa na haki. Si unaona ile namna ya kumwendea. Lakini sasa tunaporudi katika maisha ya kiroho, hebu twende katika Timotheo ule wa kwanza 4:4 pale mstari wa 12. Hebu angalia hapo, maana sasa tunajenga. Kwa hiyo namna ambavyo tunajenga hii, wewe unaweza ukawa na shangaa leo, lakini mbele ya safari unakutana nayo. Hebu soma mtu mmoja hapo itatupa ndio. Inasema mtu awaye yote athiudharau ujana wako. Bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Amina. Kuna mstari pale wa kusoma. Hebu endelea hapo kidogo. Anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Unaona hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uishie hapo. Mtu anayesoma lazima naye awe na nafasi ya kufanyaje?
ya kufundisha na wengine. Ebu fikiria sasa wewe usemi wako. Unaanzia na maneno ya oya. Oya. Unapokutana na wenzako unasema oya, mdingi kaja, oya. Ebu iangalie hiyo, inakaaje hapo? Hata kama unaomba, una mahitaji kwa mzazi, lakini unaanzia oya. Oya, oya mzazi huku mimi ninadaiwa ada, hata ile shikamoo bado. Unawanaji na kaaje hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hata message zako, message unakuwa unatumiwa message ambazo kweli hazifai. Unaona, unajikuta wewe umeingia wakati mwingine kwenye mahusiano tayari yanakutoa kwenye sehemu ya future. Nikisema future si hapa niko kwa wasomi, unajua ukifika kwa wasomi walau kidogo na Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta ile future yako inakuondoa ile future na vision yako. Niwaambie watoto wazuri, hakuna kitu kibaya kama dhambi. Dhambi ina uwezo wa kuvunja maono yako kabisa na future yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa nyinyi vijana wa kiume, ukishafika kwenye kwanza kule kwenye usemi wako, unajua shetani alivyo mjanja. Shetani kadiri unavyosoma ndivyo naye atakuijiria kiusomi zaidi. Unaielewa hilo? Kitu kile ambacho unakipenda sana ndio shetani anakubania huko huko. Ngoja nikufundishe kitu cha ajabu sana ambacho unafikiri utasahau. Iko hivi. Unaweza wewe ni kijana. Mtu anaweza akaja binti ametumwa na shetani. Huyo atakayetumwa na shetani, unaonaje kama anapofika anasema leo nimekudondokea. Nasikia hicho Kiswahili. Unaona hiyo? Moyo wangu umefanyaje? Umekudondokea. Sasa sikiliza, tazama hapa. Dawa ninakupa sasa. Ukiisikia hiyo kwenye ufahamu wako, usiruhusu kuitafakari. Unanielewa? Ukiruhusu kuitafakari hiyo, hapo ndipo unafungulia mlango shetani. Unanipata vizuri? Yaani hapo ndipo unafungua ufahamu wa kiulimwengu wa kishetani. Utakuja utajikuta umemezwa mzima mzima bila hata kutarajia. Yaani hichi ninakwambia ni kitu ajabu sana. Alo? I say ubarikiwe sana. Asante sana mchungaji Kasumba Kageni kwa maelezo na uzoefu wa pekee katika kuwa sisi vijana. Labda tuende katika kitu kingine. Tumeona katika point ile ya poor parental care ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya vijana wengi kuharibikiwa. Lakini kuna baadhi ya wazazi ambao wanafanya vizuri sana katika malezi ya watoto wao. Lakini unashangaa kijana alielelewa vizuri. Sisi katika jamii tunaamini mtoto wa mchungaji, mtoto wa shekhe, mtoto wa mtu maarufu anaye ambaye anaheshimika katika jamii anaweza kuwa ni mtu mzuri zaidi. Lakini cha ajabu vijana wengi leo unakuta yule ambaye tunategemea kwamba anatoka kwenye familia njema anakuwa na tabia mbaya kabisa. Nini shida? Naona kuna rafiki pale. Kwa majina anaitwa Bariki Metusela, ni mwimbaji UI Kagunga sauti ya tatu. Nashukuru kwa mada iliyo mbele yetu kuhusu vijana na maisha. Naweza nikawa tofauti kidogo na mitazamo ya wengi kwamba asilimia kubwa vijana wanaharibika kwa sababu ya malezi mabaya kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu au vijana wengi ambao wamelelewa vizuri katika familia bora, wakipatiwa huduma zote ambazo zinahitajika kwa kijana, lakini baada ya kuwa wamejitambua wanakuwa na mtazamo tofauti. Kwa maana ya kwamba kuna kijana ambaye anaweza akasomeshwa katika mazingira bora kama shule hii yetu ya Mkono Vision, lakini kwa kuwa hana malengo, baada ya kuwa amejiwekea malengo ya kwamba baada ya kusoma nitakuwa mtu fulani, sasa malengo yakija kufeli akawa mtu aliyetulia nyumbani, anakuwa hana plan B kujiajiri na vitu vingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari pale akili yake itakuwa haina kitu cha ziada. Kwa hiyo ni rahisi
kuiga mitazamo tofauti ya watu wengine na kukosa mwelekeo, kwa maana ya kwamba hajajiwekea malengo. Vijana wengi tunashindwa kujiwekea malengo na kuyasimamia kwa sababu hatujui, yani tunaishi tu pasipo kuweka kitu cha kufanya. Malengo yakija kufeli tunakosa mwelekeo, na ukikosa mwelekeo ni rahisi kuiga tabia ambazo si nzuri, na wakati mwingine kijana anaharibika kwa sababu hajajiwekea kitu malengo yake ya baadaye. Kwa hiyo mchango wangu uko pale kwamba kijana jiwekee malengo na tambua ya kwamba kuishi kwako kuna wakati maisha yanaweza kabadilika. Kwa hiyo kibadilika uwe na plan B. Kama ikifeli hii chukua nyingine ili usije ukakosa mwelekeo na hatimaye tabia yako ikawa si njema baadaye. Asante sana kwa mchango mzuri. Rafiki anasema ikiwa kijana atakuwa hana program, huna malengo, ni rahisi sana kuharibikiwa katika maisha yako. Hapa tunaye mwalimu wa shule ya sekondari Mkono Vision, mwalimu Hoja. Mwalimu huyu labda tumuulize, kuna baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukijifunza pia katika taaluma kama vile peer pressure. Yani ina mchango gani katika kuharibikiwa kwa maisha ya kijana? Lakini pia drug abuse, vitu kama hivi, je, vina mchango gani? Na je, anaweza katuambia wao labda kama walimu wamejipanga vipi hasa katika shule hii ya Mkono Vision kuhakikisha kama mambo haya wanayadhibiti kweli kweli? Karibu mwalimu. Asante pastor kwa swali lako. Kama nilivyotambulishwa na mchungaji, naitwa mwalimu Hoja Amos, ni miongoni mwa walimu katika hii shule. Ni miongoni mwa walimu katika hii shule ya Mkono Vision Secondary. Kabla sijachangia athari za peer pressure na madawa ya kulevya kwenye malezi ya vijana, naweza nikazungumza pia kidogo kwamba wakati fulani wa vijana wanaharibika kutokana na aina ya malezi yanayotolewa nyumbani kwao. Baadhi ya familia zina tabia ya kuwa na malezi ya ukari. Kwa hiyo ule ukari, mtoto anapokuwa nyumbani anaonekana kama ana nidhamu, ana msimamo mzuri wa kimaadili, lakini akitoka kwenye himaya ya wazazi wake anaweza akafanya mambo ambayo ni tofauti na vile alivyoelekezwa. Lakini katika swala zima la athari ya madawa ya kulevya, kwamba ni kwa namna gani inaweza ikaathiri tabia ya vijana, kwa mazingira yetu ya shule tunachokifanya, tunawafundisha wanafunzi wetu athari za vitu hivyo, kwamba mwanafunzi akiachana na swala lililomleta shuleni la kusoma akaingia katika madawa ya kulevya atapata athari gani. Lakini pia tunawafundisha wanafunzi wetu katika maadili ya kumfahamu Mungu, na kwa namna hiyo wanabaki katika njia ya Biblia, kwamba wanaweza wakafanya vizuri endapo watamweka Mungu kuwa kwanza. Asante sana pastor kwa swali hilo. Nashukuru sana kwa mchango mkubwa. Naona wanafunzi wanachangamka kweli kweli, tabasamu linaonekana. Jamani, Bwana asifiwe. Na hata wageni wetu kutoka kule Beroya wako pamoja nasi. Naona kabisa vijana sasa mikono inaanza kuibuka. Naona kuna kijana mmoja hapa ananyosha mkono na nadhani anakuwa na kitu cha kusema. Huyu rafiki hatujamuona akisema kitu. Karibu sana. Asante sana pastor. Majina yangu naitwa Joseph Haikan, na soma kidato cha 3 shule ya sekondari Mkono Vision. Miongoni mwa vitu vinavyofanya kijana anapotea katika njia ya maisha yake ni lack of self awareness. Hii ina maana kwamba mtu anashindwa kujitambua kwamba ni jambo lipi afanye ili aweze kunufaisha jamii na lipi asifanye ambalo litaweza kuleta hasara katika jamii. Unakuta kijana anafanya mambo ambayo hayapendezi jamii na ambayo anaweza akampelekea akapotea katika maisha yake bila na pasipo kufuata sheria za Mungu, anaweza akapotea katika maisha yake. Asante. Rafiki anazungumzia kwa habari ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza. Naam, kuna rafiki mwingine mahali hapa, hebu apatiwe kipaza sauti naye tuweze kusikia mchango wake. Karibu. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Reverend Daudi, mmoja kati ya wanafunzi wa form 1 katika shule ya sekondari Mkono Vision. Kwa mimi ninachokifahamu kwa wale watoto ambao unakuta ameharibikiwa anapokuwa mkubwa, inawezekana hakupata msingi ulio imara katika elimu dunia na pia elimu ya kiroho. Kwa sababu kama sisi nyumbani tulikuwa tunaishi pale juu ya ukuta, kama tunduko pale amri 10 za Mungu. Kwa hiyo tangu tuko utotoni
zile amri za Mungu tunazifahamu. Mm. Sababu ziko pale, ziko wapi? Ziko pale ukutani. Kuna kipindi fulani nilipokuwa darasa la 4 kaka zangu kidogo kwa ameshakuwa. Mm. Alikuja mbintu wa kazi kwa kiasi fulani hakuwa na tabia nzuri. Alikuwa na tabia kama ile za uzinzi hivi. Mm. Kwao mimi kilichoniokoa ni yale ni ule msingi mara ambao nilikuwa napatiwa na mama pamoja na baba. Kwa sababu alikuwa anataka kutushauri au anataka kunishauri ushauri wa kijinga na wa kipumbavu kufanya mambo ambayo Mungu mwenyewe afanyaje hapendi. Ni alipokuwa ananiambia kwamba fanye hiki na hiki nikamwambia hivi Mungu afanyaje hapendi. Kasome hapo kwenye amri za nani? Za Mungu. Kwa msingi wa kiroho pia unaweza kumuokoa kijana katika malengo yake ambayo atakayofanyaje atakavyokuwa. Asante sana namna tunapokuwa sasa tunarudi kwenye mada yetu. Mada yetu inazungumzia ni mambo gani ambayo yanaweza kumfanya kijana aharibikiwe katika maisha yake. Michango inayotolewa ni mingi, lakini kiukweli kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako hata unapokuwa kijana, hili ndilo jawabu la pekee unaweza kufanya ufanikiwe katika kila jambo unalofanya. Michango inaendelea, lakini mtu jaribu kuguza pia kile kipengele cha namna gani marafiki. Hivi marafiki wana mchango gani? Maana kuna msemo unasema, shetani akitaka kukuangusha anakutumia mtu. Na Mungu akitaka kukupandisha anakutumia mtu. Sijui unachagua lipi. Karibu. Bwana ni mwema. Kwa majina anaitwa Alfaksa Limam, mwimbaji kutoka kwaya AY Beroya. Ningependa kuchangia kwa namna moja ambayo tuseme kwamba wazazi wamewaacha watoto kana kwamba wamekua. Kwa hiyo wanaona kwamba wanaweza wakajiamulia maisha yao wenyewe pasipo kuwapa muongozo ambao utawasaidia wenyewe katika masuala mazima ya kimaendeleo kimaisha yao. Kwa kitu kama hiki kinampelekea kijana kuungana pamoja na rafiki zake kuona kwamba wanaweza wakaendesha maisha yao. Kwa katika hali hiyo inampelekea kijana kupotea kwa sababu marafiki zake ndio wanakuwa wamemwekea msingi wa maendeleo katika maisha yake. Kwa kitu kama hicho hakifai. Kwa cha msingi ambacho ningependa kushauri ni kwamba wazazi waendelee kukaa na vijana wao, wasiwaache kana kwamba wamefanyeje wamekuwa. Maana wakisha waacha watakutana na watu wengine ambao hawana msingi mzuri katika maisha na kuwashauri, wanajikuta kwamba mtu anaingia kwenye makundi ambayo ni ya wavuta bangi, madawa ya kulevya, kwa sababu tu hakupewa msingi na wazazi wao. Wazazi hawakuweka ukaribu katika maendeleo ya kijana wao. Kwa hiyo akajikuta akapata urafiki na ushauri kutoka kwa wengine ambao wasiofaa, kitu ambacho kinapelekea kijana kukwama katika maisha yake. Asante. Kama wazazi ndio chanzo cha kuharibika kwa vijana wetu, ni kwamba hawa wazazi ndio wanaowafundisha baadhi ya vijana kuwa na tabia mbaya kama vile kutazama pornography, au kufanya masturbation, au kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Nani anataka kusema jambo katika hilo? Naomba mtu mmoja pale mwisho kabisa, yule mwisho kabisa pale, yule kijana yule, atuambie. Kwa majina naitwa Moses Priani, mimi ni mmoja kati ya wanafunzi. Wa shule msingi Mkono Vision. Nasoma kidato cha kwanza. Mimi mchango wangu katika hapa pia hata na wazazi na wenyewe wanaweza kuwa ndio chanzo. Unakuta mtoto babake anarudi saa 9 za usiku anakunywa pombe. Sasa semaje, mbona yeye baba anarudi gafu yeye na marafiki zake pia wanamshauri. Yaani wewe babako ukizurura anakuzuia kwa nini wakati anatembeaga? Huyo babako akufanyaje? Hakupendi. Wewe twende tukatengeneza sisi maisha yetu, tukatafuta nani na sisi tukatafuta hela zetu. Wale marafiki watakapokushawishi kwanza, hao watasemaje? Huyo babako naye anazingua tu, anazikwa na kuzingua. Kwa nini kila siku anakuja?
usiku afu wewe unafanya unachelewa. Afu katika unakuta kwa mfano mama yake hata na wazazi pia wakiwa na nyoo anachangia. Unakuta mfano mama yeye mtoto kila siku yani mtoto bado mdogo anaenda kuoga na mama yake. Na viki tunavyovifanya na vuna mbona yana anafanyaje hivi? Kone yeye anaamua kufanyaje? Kujaribu. Akishtuka usiku yani baba na mama wanalala chumba kiumba kimoja afu analala na mtoto. Hiyo sio tabia nzuri, kwa hiyo namjengea mtoto fikira ambaye anasema ngoja mimi nikafanyaje? Na mimi nikaenda nikajaribu. Kwa mimi ndo mchango wangu naishia hapo. Naam, kuna mwingine? Mpatieni mike huyu hapa achangie kidogo. Asanteni sana. Kwa majina yangu naitwa Yona Emmanuel. Nasoma kidato cha pili shule ya sekondari Mkono Vision. Kitu ninachochangia kwa watoto wengi kuingia kwenye magrupu mabaya ni unakuta wazazi wanamuelekeza kitu fulani lakini mtoto anaamua kukaidi. Na wao unakuta watu wengi wanajikuta kwenye makundi ya wavuta bangi. Sababu wazazi wao wanawafundisha kwamba uache hiki kitu ni kibaya. Kinaweza kukuletea madhara lakini wenyewe wanasema kwamba hiki hakifai, ngoja mimi nikajaribu tu niache kwa sababu baba ananizuia mimi nisipate raha. Ndio maana ukuta watu wengi wanajua kwenye madawa ya kulevya wanavuta bangi, wengine ukuta ni machangu doa. Asanteni. Asante sana kwa michango ambayo imeendelea kutolewa na naona muda wetu unatutupa mkono. Lakini tunaye mkurugenzi wa shule ya sekondari Mkono Vision. Atakuja hapa mbele naye atakuwa na jambo la kuzungumza katika mada hii ambayo tunaizungumza katika asubuhi ya leo. Mzee, karibu sana. Bwana ni mwema wakati wote. Niwapongeze kwa michango yenu iliyokwisha kupita. Naitwa Simon Juakali Mkono, mkurugenzi wa shule ya Mkono Vision mahala tulipo hapa. Mimi nipende kusema tu mambo machache. Jambo la kwanza nizungumuzie kwa nini mzazi anaweza akawa mchango wa kufanya kijana asifanye vizuri katika maisha yake. Ni kwamba wakati fulani sisi wazazi tunakuwa hatuwezi kukaa na watoto wetu na kuwasikiliza. Hiyo nayo inaweza ikawa chanzo cha watoto wetu kuharibikiwa ama vijana wetu kuharibikiwa. Lakini jambo lingine, vijana nao wanaweza akawa mchango wa wao kuharibikiwa maisha. Kwa mfano, kijana asiyesikiliza wazazi, kijana asiyeweza kukaa karibu na mzazi wake, anaweza akawa chanzo cha yeye kuharibikiwa. Kwa sababu wazazi wapo kwa ajili ya kuwaelekeza wanafunzi, pamoja na vijana, pamoja na watoto kwa ujumla. Lakini inafika sasa hatua watoto ama vijana wetu wakubwa wanakuwa hawana urafiki na wazazi wao. Hii inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha kuweza vijana kuharibikiwa. Sasa nini kifanyike? Napendekeza wazazi na walezi wanapokuwa wanasikia kipindi hiki, ningewashauri waweze kutumia shule zinazoweza kulea watoto katika maadili ya kidini, ikiwemo pamoja na shule ya Mkono Vision ambayo inawalea watoto katika maadili ya kiroho, kimwili, kiakili, ili waweze kufanya vizuri katika maisha yao. Mtoto anapokuwa amelelewa katika shule za maadili ya kidini, najua shule zipo nyingi na mzazi unaweza ukachagua shule yote, lakini leo tukiwa Mkono Vision hapa, napendekeza shule ya Mkono Vision inaweza ikawa sehemu ya mlezi ama mzazi kwa ajili ya kumlelea kijana wetu. Mnasemaje? Jambo lingine ambalo napendekeza basi wanafunzi ama vijana waweze kuipendekeza shule hii ama kuiona shule hii ikawa suluhisho la maisha yao ya sasa na ya baadaye. Na kubwa sana niwaombe tu vijana ya kwamba kama mtahitaji kufanikiwa basi muweze kusikiliza wazazi, walezi, walimu wenu wanavyowaelekeza.
hapo mtafanikiwa sana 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 na Bwana atawabariki. Asanteni. Amen. Huyo anayeondoka ni mzee Jua Kali Mkono, mkurugenzi wa shule ya Mkono Vision Secondary School. Wanafunzi wanapomuona naona wanatabasamu. Jamani wanafunzi mnasemaje? Katika mada yetu ya siku ya leo, pamoja na kwamba muda unatupa mkono, lakini yako mambo ya kuzingatia. Na mambo ya kuzingatia ni kama haya yafuatayo. Neno la Mungu linasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndio haki. Haki ya mtoto ni kumtii mzazi katika mambo yote mema. Kwa bahati mbaya sana, jamii tunayoishi leo hakuna anayetaka kuwa mtoto na hakuna anayetaka kuwa mzazi. Mzazi katika nyumba yake anataka kuwa mtoto na mtoto katika nyumba yao anataka kuwa mzazi. Hata Biblia pia katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 na fungu la 4 anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Bwana asifiwe sana. Maana watoto wakichokozwa sema bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sasa kuna tofauti, wazazi mnaotutazama katika maeneo haya, tunawaambia ya kwamba ni vizuri msiwachokoze watoto wenu kwa kuwapatia maonyo yasiyo ya Bwana. Kuna watu wanapokuwa wanaonya wanatandika mpaka mtu atapata majeraha, inafika mahala mtoto anakata tamaa. Hayo sio maonyo ya Bwana. Wafanye watoto waonye, lakini waonye katika Bwana. Lakini Wakolosai sura ya 3 fungu la 21 anasema nanyi ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Miongoni mwa mambo yanayofanya watoto waingie katika madawa ya kulevya, waingie katika peer pressure na kuanza tabia mbaya, mwisho kuwa watu wa ajabu, masturbation, wanafanya vitu vya ajabu mpaka wengine wanakuwa mashoga, ni kwa sababu wanakatishwa tamaa na wazazi wao. Kwa hiyo walimu na wazazi wana sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba watoto wanaishi katika mazingira mazuri. Mungu akubariki wewe mtazamaji ambaye umefurahia kipindi cha leo. Mnawaambiaje watazamaji ambao wamekuwa pamoja nasi katika kipindi cha leo? Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Sisi kama vijana tunasema kwa kweli, kama si wewe hakuna Mungu mwingine. Ndio maana leo tumepata nafasi ya kuja mbele zako kujifunza. Tunaomba haya tuliyojadili katika kipindi hiki yatusaidie katika makuzi yetu, lakini mtazamaji anayetazama kwa mbali naye akabarikiwe kwa sababu ya ujumbe huu. Neema yako yatosha, endelea kutubariki katika kambi hili kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Amen. Amen.